Asanteni sana watazamaji wetu, langu jina Lord Clinton Otieno. Na kwa habari nyingine ni kuwa kisa kinachostajabisha sana katika hospitali ya Bosongo katika maeneo ya Kisii, ambapo mzee mmoja anajulikana kama Joseph Museti alinusurika kifo baada ya mpango wa kumuua kuzimia. Tali Ochieng ana mengi zaidi. Ni hospitali ya Bosongo, kaunti ya Kisii, ambapo mzee Jacob Nyang'ao Museti anaelezea masaibu yaliyomkuta baada ya maadui wake kutoka nyumbani kumfuata kutaka kumuua. Kwa majina, mimi ni mzee Jacob Nyang'ao Museti, church elder wa kanisa la Matongo Seventh Day Adventist, ambalo linapatikana katika kijiji cha Matongo, Ponyando, Bonchari. Uadui umeongezeka, watu wanatafuta maisha yangu, wanataka wanimalize, na bila sababu yoyote. Pengine wengine wako na chuki, wamekuwa hawataki hata wengine kuniona. Monica, ambaye ni msimamizi wa wauguzi, anatupa taarifa rasmi kuhusu jinsi wavulana hao wawili walitaka kutumia muuguzi mwanafunzi kutenda tendo hilo la kikatili. Mwanafunzi akaja, akaongea na sister ambaye ni wa hiyo wadi, akamweleza yale ambayo yametokea nje ya mlango. Akarudi, akaja kunitafuta. Nilikuwa zile wadi za upande wa juu. Akanipata, akanieleza ile ambayo anapitia pale nje kwa hao vijana. Nikakuja nikamtuma. Nikamwambia aende pale nje, awaambie sasa amekuwa tayari kudunga hiyo shindano ama kupeana hiyo dawa. Wampatie ama waje na yeye ya niweze kuwaona. Akatoka akaongea nao, wakakubali, wakalimpa hiyo dawa shindano ambayo ilikuwa ni dawa iliyo ndani ya syringe ya insulin. Kwa wale mnaelewa, wale wanadunga ugonjwa wa sukari, zile shindano zao konde, dawa iko ndani. Wakampa na simu yao waje afanye kurekod anapokuwa anadunga ile shindano. Akaja na hivyo vitu, akanikabidhi hizo vitu. Nikaanza kufikiria kile ambacho tunafaa kufanya. Nikashauriana na wakubwa wenzangu wa hospitali, ndio wakanishauri tuweze kuita mapolisi waje kutusaidia kwa jambo hili. Msimamizi wa wauguzi anaendelea kutueleza kuwa wavulana hao wawili walipewa dawa kutoka hospitali ya Nyangena kuja kumdunga mzee huyu wenyewe, ila walishindwa. Wakashindwa kwa sababu sisi kama Bosongo tunapokuwa kazini, kila mtu ako kwa sare yake ama kwa uniform ya kazi. Wakashindwa watajitambulisha vipi kwamba wao sio madaktari. Wakasema wacha watafute mwanafunzi, kwa sababu wanafunzi ndio wako na njaa, watakubali kupewa pesa ama kuambiwa watalipwa pesa shilingi 10,000 waweze kutekeleza hilo jambo. Walipoongea na mwanafunzi, alirudi ndani akawaambia wacha aje kwanza aone mgonjwa wako kitanda namba ngapi. Mzee huyu aliyenusurika kuuawa katika hospitali ya Bosongo baada ya maadui wake kutomfahamu na kuwaelekeza katika chumba cha mapokezi ili kujulishwa kuhusu waliomhitaji. Anatueleza pia ni kwa nini hao watu wanamfuata. Mimi kwa muda mrefu sijawahi kuomba na mtu pengine kwa sababu ya ploti, kwa sababu ya deni, kwa sababu ya kitu kingine. Ni uchochezi, ni vitina vya nyumbani. This is a home, ni vitina vya nyumbani. Ya nyumbani tu kifamilia. Mzee huyu hatimaye anashukuru Mungu aliyekuwa mtetezi wake na kuwahubiria akiwasihi wabadilike na warudi katika zizi lake. Nitaendelea kusema ukweli, na hao maadui imekuwa funzo kwenu, muache mambo kama ya maovu. Kama si hivyo, Mungu ako karibu na ninyi. Na Mungu akiwapatia kiboko, musilie. Badilika, nenda kanisani, muombe msamaha, msamehewe, Mungu
awarudishe tena katika zizi lake. Anaomba serikali kuchukua hatua kwa watu kama hawa ili iwe funzo kwa wengine wanaotaka kuendeleza tendo hili. Talia Ochieng, Kisii Hot TV.